Bishop alisema lesson moja mheshimiwa Deputy President Nabeba, wanawake hapana kaa karibu na mti ya duthi. Unafunga break, wewe ndio unashika hard break. Na kwa hivyo hiyo lesson Bishop mimi nimeibeba, na nimebeba lesson ya pili. Ya pili umesema kuna watu waliolewa cha lazima, wengine ni kuvurutwa walivurutwa. Bishop, hiyo maneno natembea nayo na kukuhakishia kwamba watu ya mlima hatukuolewa cha lazima kwa hii doa yetu na mheshimiwa William Ruto na hii jamii na pia jamii zote za Wakenya. Ya tatu, umetueleza iko watu Bishop wako na mazoea kwenda kulala kama wamebeba masimu yao. Bishop, shida yetu ile inafanya tulale na masimu ni kwa sababu ya technology. Technology kila siku asubuhi ikifika unakuta maneno imeharibika. Na hii raia hawajui kitu inaitwa bed rest. Raia akisema nataka kusikilizwa hata kama ni saa 9 anasikilizwa. So bear with us when you see us with burnout. Na ukiona wao viongozi wakiwa na burnout ni kwa sababu ya pressure ya kazi.